Mambo vipi mtazamaji wa Mikirado TV. Siku za karibuni hapa kulikuwa kuna majibizano kati ya Diamond Platinum pamoja na mtangazaji Diva The Boss. Majibizano hayo yamekuja baada ya Diva kuchapisha kwenye mtandao wake wa Instagram kwamba Diamond Platinum hakuwa amejenga msikiti wa kule Kigoma, bali alikuwa akiufanyia ukarabati baada ya wale wazee wa msikiti kushindwa kumalizia msikiti huo. Utakumbuka wiki iliyopita Diamond Platinum alisema kwamba amejenga msikiti kwa Kigoma, lakini Diva amekuja juu na kuamua kukejei mambo hayo. Pia Diamond Platinum hakukaa kimya, ameamua kumjibu katika mtandao wake wa Instagram akisema lakini kwamba pia Diva The Boss aliamkuja kambali zaidi na kusema kwamba kipindi chake kirushwa Wasafi pamoja na Wasafi TV ndio maana anaitwa chuki ya Diamond Platinum, bali ni miliki ya mtu fulani fulani, japokuwa hakutaka kumtaja mtu huyo. Endelea kufuatilia Mikirado TV kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, na usisahau kusubscribe. Tunathamini sana mchango wako.